Eh, mwenye duka? Yes. Na uko na kondomu? Unataka nini? Kondomu. Siongee vizuri show show. Kondomu. Unataka kondomu? Sasa ni nini una shout hapa? Eh, hey, uko na kondomu? Sasa mimi nikuja hapa nikuulize wani unataka kila mtu asikie. Kondomu ya nini show? Wewe leta kondomu kama iko, kama iko useme haiko. Ya nini unataka ya nini? Wacha mchezo. Si ni kijana wangu. Kijana wako amefanya nini? Ayuanda. Niambia naenda kukua na chokoto chokoto. Sasa mimi ni katika hali ile ya kuangalia na kukaa. Lazima security. Kondo. Uko sure? Eh. Uko sure sio? Amebata karufu na tuacha kuniuliza mambo mingi. Kama iko kondo nipe. Unataka ngapi? Inakuwa ngapi? Unakuwa na paketi ya 3. Nipe hiyo 3 ya 70. Ah. Sio sio. Hmm. Kama mtaenda kabukavu hakuna kondo. Sasa wewe nini nasumbua wewe? Sasa wewe unanikalisha hapa umejua hakuna kondo. Sasa bado mnakuwa na joto. Kijana, angalia heshima yako. Chunga heshima yako. Kama unataka ni kuheshimu, jiheshimu kwanza. Ulikuwa na wakati wote wa kutumia kondomu ukiwa kijana.